Na mbunge wa Suna East Junet Mohamed mtazamaji Juliana Cherela pamoja na Justice Mnyangaya ambao wali resign jana na juzi walikuwa wamelipwa ili ku resign kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji. Huu mbunge wa Suna East Junet Mohamed amezungumza mambo mengi na akasema kwamba kwa nini wanalipa watu wale IBC commissioners waweze ku resign. Kama kwamba IBC commissioners walikuwa wana ambao walikuwa wanataka kuachishwa kazi lakini sasa tayari wawili wameweza kuresign. Na mtazamaji hata Raila Odinga kufanya mkutano kama kunji hapo kesho ilikuwa anataka kuzungumzia kwa nini Juliana Cherela pamoja na wenzake wanaachishwa kazi na alikuwa anataka kuwatetea, lakini kama vile unaona sasa Juliana Cherela mwenyewe ambaye ni vice chairman wa IBC ameweza kuresign na kutuma barua ya kuresign kwa Rais William Samoei Ruto, lakini pia Justice Nyangaya pia aliresign juzi. Kwa for hata Raila Odinga sasa kufanya mkutano kamkunji pengine azungumzie mambo mengine, lakini mambo ya Juliana Cherela pengine siku ya leo tutaona wale wengine wawili wamebakia wakiresign na kutakuwa